lakini mambo ya kishirikina yana utaratibu wake. Huwezi kumjaji mtu moja kwa moja. Na nyie vipi tena? Mjumbe aliyotukuta huko, tulikuwa tunakula chakula kimepotea kabisa. Ndio kabisa, ndio mjumbe, tumechoka. Kuna wachawi kwenye mtaa, kila siku tunakula chakula sawa, mara kimepotea, yani hatuelewi. Mimi nimeshawasikia, mimi ndo mjumbe wenu. Mjumbe anaona mjumbe. Sasa nisikilizeni niwaambie. Sawa, nimeshawasikia. Hili swala mmelifikisha kwangu mimi, na mimi nawaahidi nitalifanyia kazi. Mjumbe, inatosha. Ni mjumbe ninakwambia, hatukubali, tushachoka. Zidi hapa mtaani mjumbe, tunachoka. Mimi kama mjumbe wenu nawaahidi hilo swala nitalifanyia kazi na litaisha. Alifanyia kazi wapi mjumbe? Kazi tafanya kazi, tumechoka. Mambo mnayosema ni ya kishirikina, hizi hali za kishirikina zina utaratibu wake. Naombeni muwe wasikilivu basi. Haya mambo ya kishirikina yana utaratibu wake. Tumechoka. Mjumbe. Sawa. Mjumbe. Naombeni muwe wapole, muwe wastahamilivu. Nitalifanyia kazi mimi kama mjumbe wenu. Kijiji kimetawaliwa na uchawi, tumechoka. Na nitajitahidi kadri ya uwezo wangu ninavyofahamu mimi, na mimi ni mjumbe wa hii kata. Mazingira yote naelewa. Ni mambo ya kishirikina, basi ataisha vizuri tu, wala msio na wasiwasi. Sawa. Naomba muniamini hivyo, muwe wapole tu ninachowaombea. Sawa? Mjumbe, maana tumechoka. Hatuna amani. Tunakaa tunakula vizuri, chakula kinapotea kimeujiza. Yaani hatuelewi na ufanye uchunguzi. Wewe fanyia kazi tu hilo swala. Maana mimi unanijua. Nikirudi tena mara ya pili nafanya action. Hakuna shida, nimewaelewa, wala msio na wasiwasi. Hivyo ndo tunaelewa. Tuamini mjumbe. Karibuni karibuni, kama sijakaribisha maji. Karibuni. Halo? Habari yako kijana? Habari. Uko wapi muda huu? Maeneo ya Kiwili mara moja. Haya basi, nakuomba ufike hapa nyumbani kwangu haraka. Okay. Karibu rafiki yangu. Asante. Kama uko nyumbani tena, unajua tena. Asante sana. Kama nilivyokuambia, mwenye nyumba ni mazingira katika vitu vyangu kama hivyo. Sasa tena nimesahau. Kila kama nikukwambia, maana kwanza huko kwa nini ni jambo la kawaida. Of course kawaida, sema yani najivunia sana kwa rafiki na wewe. Rafiki kama unajua, yani umeonyesha kwa mstari wa mbele katika jambo langu lote. Nijiona sina maana, nishapoteza dira. Alafiki kunianda, labda kipi ningefanya. Oh, kijana. Naam. Karibu kae. Asante basi. Naam, shikamoo. Marhaba. Kama vipi zao? Safi, habari za huko unakotoka? Nzuri kabisa kiongozi. Haya. Ndio nimesikia wito wako kiongozi. Sawa sawa. Sasa, naam. Mimi hapa nimekutia kwa lengo moja. Ndio. Kuna matukio mengi yanatokea kwenye kata yangu. Ndio. Siridhishi nayo kabisa. Sawa sawa. Si umenielewa? Ndio. Unaelewa? Ndio. Kama unavyojua, sisi serikali hatuamini shirikina. Sawa sawa. Sawa. Kwa mantikio, yani nataka kati ya vitu viwili kimoja wapo ndio ukakifanya. Sasa kuna kijana mmoja anajiita Habari Gani. Unanielewa vizuri? Pata. Nakupa kazi moja. Aidha ndio uniletee kichwa chake
au uniletee unyayo wake. Alafu kikuniandama, labda kipi ningefanya? Mapicha picha narudi, kila kiwaza namkumbuka kipenzi cha Amina. Kwa hiyo usijali, kuna lingine tena labda? Ni hilo, kwa sababu naelewa mazingira yake yote. Sasa nataka nimkomeshe ninavyofahamu mimi. Sawa sawa. Naomba uniletee aidha kichwa au unyayo wake mara moja. Usijali kiongozi, ile utafika. Na kutegemea. Usijali kiongozi. Haya. Sitokuangusha kwa hiyo. Naomba kazi njema. Okay kiongozi, mimi nakuacha. Sawa, karibu. Wasiliana zaidi. Haya. Usijali, nitatekeleza kabisa. Hamna shida. Maskini mbaya janiseme, napoteza tunawapenda na mapenzi mesali, kweli ni nani atasielewi? Ungekubali hata chukuchuku, pengine singefika huku. Bibi wewe, siku zote tatu ulikuwa wapi? Na kutafuta kwenye simu hupatikani, mara unapatikana, mara hupokei, mara umenizimia simu. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Nilikuwa zangu huko, nimeenda kupunguza mawazo. Mawazo ya nini? Mawazo ya nini? Nimemfumania naye. Huyo Naiza huyo. Kila siku nakwambia kuhusu huyo Naiza. Kwani unisikilizi? Ulivyomfumania ikawa vipi? Nikaondoka zangu. Sasa mimi nifanyaje? Ukaenda wapi? Kaenda zangu kupunguza mawazo. Mawazo shatoka? Bado sana. Haiwezi kutoka. Hivi wewe msichana niongee naye kitu gani sasa unisikilize? Kila siku nakulalamikia kuhusu kwani unisikilizi? Na hapa nilipokuambia mjomba kanipigia simu. Upo Anipigia simu ile itinishe kubali, nataka nifanyie kazi sasa. Bora niingie ubaya mazima, maana chotoka uko nishanuka nimetoka kunuka. Sasa dada, masuala ya kwangu mimi na mjomba yanahusiana nini hapa? Yanahusiana nini? Ndio sababu yako wewe. Mimi nilikutuma mwambie mjomba. Yanahusiana nini? Unashinda kuelewa tukwambia kila siku usionaiza. Mwanaume mwenyewe hana hela, yupo masikini. Kila siku anakuumiza akili mpaka aje akuwe ndo akili kee sawa. Dada. Sio dada. Na nikwambia nikitoka hapa nampigia simu mjomba, naomba ile ishiko tayari naifanyia kazi. Upo na sasa kandili na huyo Naiza. Nakwambia hivi, kama unawazuru hao wengine, Naiza wangu kaa naye mbali. Kushoto na kulia,
unajinamia hivyo muda wote? Ngoja nikwambie mdogo wangu. Toka mara ya kwanza nilipomwona mdogo wangu Kipepe, hakika moyo wangu umekuwa, yaani ile hali ilikuwa ikijirudia mara kwa mara. Kwa kichwani kwangu siko sawa kabisa. Kaka, nikuulize kitu. Hivi katika kuishi kwako kote au kwa jinsi tunavyoishi, hujawahi kuvuta bangi kweli? Mdogo wangu, dharau hizo. Mimi na wewe tumekaa hapa muda gani mdogo wangu? Toka kuwa mdogo unanijua mimi kaka yako. Sijawahi kutumia kilevi aina yoyote. Ikiwa hata pombe, sijawahi kutumia pombe hata kwenye kisoda. Unasemaje unasema mambo ya mabanki bangi? Kwa serious. Oya. Pale shakuwa serious. Lakini kaka, nikwambie kitu. Yaani usiku kwa mkia jana niliota. Yaani niliota na burutwa miguu. Navutwa. Sasa yaani nilivyoshtuka nikakuta mlango uko wazi. Ikabidi ninyanyuke nisogee mpaka ukumbini. Nilipofika tu, yaani huwezi amini, namshuhudia Kipepe kasimama ukumbini, ila kanipa mgongo. Sikia mdogo wangu, nikwambie kitu kimoja. Mimi nilikwambia ukunyamini. Hii issue ishakuwa serious sana kuliko unavyodhani. Sasa angalia mwenyewe. Sasa hivi utakuwa unaniamini. Sasa nikwambie mdogo wangu. Mimi na wazo. Kwa sababu hii ishakuwa serious hivi. Mimi na wasiwasi mdogo wetu bado yuko hai. Kufa. Yuko hai? Ndio. Kwa hiyo mimi na wazo. Wazo gani? Twende kwa mtaalamu. Ha? Mganga? Ndio.